Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al Akhnasur, alhamdulillah, kwa leo tarehe 27. Hii ndio watu waliofikia siku ya leo. Mafundi wameweza kumalizia zile tofali za chini. Lengo la kujenga hiki kivaranda kinachoonekana hapa, humo chini patajazwa molamu, itakuja imwagwe zege. Kwa hiyo katika hiyo zege makusudio ni kibalaza ambacho atakuwa anapumzika mzee wetu hapo chini ya kimvuri cha bati. Alhamdulillah rabbil alamin, kama inavyoonekana, shukran. Na huyu ndio mzee wetu amepumzika hapa chini ya mti. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri na kulipeni, alilipe group zima la AlKhair community kwa kazi ambayo inaifanya ya kuweza kuendeleza ama kumpa msaada mzee huyu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawalipa kwa jitihada zenu. Alhamdulillah, na huyu ndio mama yetu ambaye yuko hapa, Mwenyezi Mungu akulipeni. Na hapa kama inavyoonekana hapa, hii ni eneo la choo chetu. Hapa kitapigwa bati kwa ajili ya slope. Kwa hiyo alhamdulillah, huu ni ukuta unaonekana hapa, huu ni ukuta wa kizuizi ili anaingia uani asionekane. Kwa hiyo baada ya hapo atakuja hapa kama matilio yanavyoonekana. Alhamdulillah, kuna kamchochoro hapa, hapa patakuwa wazi, hapa tuwe kwa mlango. Kisha baada ya hapa ndio kutakuwa kuna mlango. Sasa mlango utakaa hapa kwa ajili ya mtu anaingia Baitul Khala'i. Hii itakuwa ni choo, lakini tuna upande wa pili ambao sekta hii ni sekta ya bafu. Huko ni sehemu ya pili ambako kutakuwa kuna sehemu ya bafu kama inavyoonekana hapa. Alhamdulillah rabbil alamin, ujenzi umekamilika vizuri kabisa. Alhamdulillah, na vyumba vimetenganishwa, kila hicho kio kina sehemu yake kuingia kwa sababu yale masala ya kupishana, huenda watu wakakutana sehemu moja uani na nini. Kwa hiyo kwa ajili ya ile stara kupishana huko, basi ndo maana imeweka kutenganishwa. Alhamdulillah rabbil alamin, tunategemea kuanzia kesho ama kesho kutwa basi kaweze kupauliwa juu ili ifate plaster kuweza kupiga hapo, na huko tukisubiri kuja kuweza kulimwaga zege letu hapa. Alhamdulillah rabbil alamin, nashukuru Mwenyezi Mungu kulipeni kila la kheri. Alhamdulillah, haya ndo mazingira yanavyoonekana. Ile ni shimo la choo, na hii ndio jengo la choo, limejengwa vizuri kabisa na limekamilika kama linavyoweza kuonekana. Jazakumullahu alkhair.